Oh, tuko hapa guys, tuko hapa na mzee mzima Kioko, Udaku Master ambaye ameritaya sasa hivi. We, mi nimetaa nini? Sina Udaku reporter. Uya information. Na nani pia, naito nani commentator pia anacheza na yu Udaku Master. Muna kwa mwitani kado mbisa. I'm the single Udaku reporter. Na yeye. Mie sijui. Hello guys, vipo hapa na Kioko. Nataka tuwa tuklarifaye how was his YouTube channel hat together na ya mamies wake na as in it has never happened in the history of YouTube since YouTube was discovered ati just a couple having their YouTube channel hat how did it happen na mamu nikuwa mna agenda plan no what happened I wake up so early by the way my day starts at 4:35 hizo masaa. Yeah. Hata kama siendi wapi, hata kama siendi anywhere. Mindset yangu sha disappear changamoto. Eh. So on this day, mimi nimeamka. Nimeamka 3 actually, siku nilijiapia 3, nikaenda nikaenda washroom, nika do the necessary, nikatoka hapo nikaenda kitchen. Ruwa kumepikwa nini? Nikaenda nikauma fuje ile kumepikwa. Nikaangasha saa 9. Saa 9 usiku. Saa 9. Nikarudi kwa beds. Nikasema, "Ah, you see hizi kuja then response to some DM." Mambo kwa best. Nina penda jibingi DM sana. Sewe, napata kwa request imejaa. Yoko what happened to your channel and wambo? Mina wambia, tunarudi, tunaanza kwa upload. Mwazo kwa tunaka sana bila kwa upload jio kamba. What happened to your channel? Tunarudi. What happened to your channel? Tunarudi. Ingine, kiyoko wake up. Your channel, nakuwa na wambu. Waindi wako live. Zimekuwa hacked. Waindi wako live. Kunde, but that was my shock of the year. Yeah. Wengine YouTube, mwanzo cha nilango ni Tesla US. Yige mekombaka kani ni kati. Ti ile Tesla inye. Video zote, ziko private. Yo ni shoku ya kwanza. Wangane ya wambu, hayuko YouTube. Wangane kwa emails. Wana yuko meniambia cha nila wambu ilitolewa YouTube forever. Inatoka. We. So what happened? We get tulit after. Tuli ya musha wambu. Siku mamusha ninge mambia angeanza kulia. Ye ni emotional sana. So nika tasema sita mambia, nika jaribu. Kwa kwanza nika appeal. Uwana jua venye YouTube tu watu na appeal. So nika appeal waka appeal link, nika jaza ni nini bla bla bla. Yaka nika atia hapo. So asubui. After nilipost, nilifanyo batu liandikuwa barua press release haraka haraka tu post ndiyo. Wase hizo channel zisipostiwe kitu. Yangu sana sana. Ya wambusha toka hiko. Kwa waone ni kama tunanza kupost nonsense. Nini cause the person who worked out channel ya wambu kwanza. Aliingia live. Na vitu za politics na pornography. We. Nita kushore. Nikuwa zoko na wachungwati kwa. Wacha ni kushore. Wambuashli. You see. Nambona mkutu wa wambusha wana. Chifiri. Udaku miangua watu walikuwa na wachungwati kwa wawo. Yes. This is what that guy posted. Shit. Inaandi kwaje? The dog food vets don't want you to know about. Shit, mother. This is nini? Hey, guys. Buddha. Hii picha to get a thumbnail in YouTube. Si watching in guaki, bro. Unanionyesha sana na mbeko nazo kwa sili. Ini screenshot ya machine ya haka. Kwa sili mi have kutafuta haka pia. A hakio channel from Mwenyali haka. Go test na US. You get? Kwa ya wambu nilikuwa na shida. Kwa channel ya wambu ilihakiwa from Dan's email. Oh. Judana mewa kama editor ama admin kwa hiyo channel ya wambu. Na mimi nimeka Dan kwa channel yangu. So the hacker alipitia kwangu. Haka ingia kwa Dan, haka pata wambu. So alihack three channels at once. Ya Dan pia ilienda? Ya Dan ilienda pia. Ya kili pia wambu li save? Tulipata zote. Pati ya wambu nilikuwa na shida mingi, nilikuwa isha atolewa YouTube. Uwe lazima wanike my emails nyingi ni nini. Pati the hacker understand his job, arumishe channel mwote. Kwa hivyo, nilikuwa kitu true, wacha ni kushow. Yeah. Because they were like, how comes, like, at once, this couple. Then I'm showing maybe kutu kwa hapa. Like. This is a screenshot of my channel. Tesla US. Yangalele video zangu na zinaoka private. Sindo hii. So,
We have in email. Eh. Nicholas Kioko. Eh. Email ya channel ya Wambo. Eh. Email ni yangu. Nicholas Kioko, how? We have removed your channel from YouTube. In ya Wambo. In ya Wambo sasa. Eh. But email ni yangu. So that's why imeleta Nicholas Kioko. Oh. Normally YouTube hawajui jina ya channel eti. Eh. Wanajua email. Email ndio inamata kwa Google. Yeah. So we have reviewed your content and found severe or repeated violations of our harmful, dangerous policy. Nini blah blah blah. This is the email. Yeah, yeah. What was your name? Ni kama ni mbwembwe ama ni in screenshot ni nipiga tu from YouTube. So, ndio hii. Wamati wataona email. Sitaki waone hiyo email. Wacha nifiche email alafu niwaonyeshe. So hii ndio tukijaribu kuweka channel ya Wambo ilikuwa inaleta hiyo message. Nasema error fetching channel list for the account. You get so in, yeah. Why would I check the cloud na nini? Like kitu serious kama hiyo. That is in like our office. But the moment you guys saved your channel, nothing amkupoteza kitu. Hatukupoteza kitu. Kitu tunangoja tujue kama ilipotea ni pesa. But at least your sign mpaka 21st. Oh, tukitu mwa email ya AdSense ya kulipwa, ndio tanda bank tujue kama kuna pesa imetumwa ama ilitolewa. So maybe tunaweza get maybe reaction ya waambua. That is come. Bile channel yake ilisafia. Kuzi umesema ni mtu mu-emotional sana. Ni mtu anapenda kulia kuliko rogues. Yena mtu akaanza kulia kidogo. Wambui. Oro. Mwega. We mwega. Yo. Mono. Nipe hizo chapo. Sasa, channel yenyu ilihakiwa na watu walikuwa nasema ni kiki mnapiga. Mnataka kulaunch nani mtoto. Na that was like the okay, I can say maybe the most stupid maybe clout ever. Alikuwa na launch nini? Mtoto. Mtoto mgani? Mwingine. Abado. So, Kioko ametuambia he couldn't tell you that your YouTube channel was hacked because of the way you have reacted. Nilikuwa na simu. Nilikuwa akiongea na simu fire. Atasema alikuwa anaongea na nani? Akasema, oh, siju challenge imeenda pia ya Wambua iko. Hey, nikaamuliza vipi nini nasema, hatu ujaniambia. Kwa vile mizile prank za kawaida. Alafu anikuwa nikama atai kuniongelesha ama siju ni nini. I think ilikuwa imempeat, but akuwa ataa kunyeonyesha imempeat. Ivo, alikuwa tu like, sisi taro vitu. But honestly, atuizu. Imagine nilemka, bude mikaenda garage, sina stress. Kwa zoza mbona nikuwa na stress. Hatuwezi piga kiki na kitu kama hiyo manzi. Hapo ndo ofisi yetu. My question was, why the two of you like mara moja tu hivyo? Nijuu na account za watu. The issue ilipitia kwa Dan. Misi kama singe link Dan na one of the channels, ya Wambo ingepatikana. So inamaanisha Dan ndio alianza hiyo issue. Maybe jamali click link flani. Hizi za channel iruda, za kunini. Za kuzungusha upate wangu shiyo jamu. Mambo yuko sawa. But at some point pia it feels like beba nikuwa naona nikaa nikititi. Njua meishi kunikataza kukitititi. So aliniuliza bebu lilanga sana kusipu. Kuna link uwe sinu jangezo link ukinatumia ama. Click tu waja. Yuzi supermarket gani una click una win 1 million dana kaona hama kwa Kioko. Hakuna vile neza kuwa nalipuwa hidu wacha ni click it. So the first question ambayo aliamka nilimuuliza kuna clinic unaweza kuli click maani. Ndio at least uniuliza sikia uniuliza unilala sangapi? Kuna nini kuniguza nikamwambia hapana. Ameishi kunikataza. Because the guy who was trying to retrieve the channel lazima pia angeniuliza kama kuna kitu nifanya ndio pia yeye ajue penye atazifuatilia. Wow, so but we are happy guys, the channels zilirudi after I don't know less than 24 hours. Yangu ilirudi haraka sana. Yangu ilirudi with the same day ya Wambundo will take mpaka the following day. Oh, nice. So, content tuna expect lini na pia kuna time you posted that untaka kupoteza kina roms kidogo. What was the reason? Agunawezi unajua hizo ni mbombe za mtandao. Wasi ukuwe pindu kwa hivyo. Beba na kuanga serious. Honestly, beba pendi. Watoto wakiwa exposed sana. At some point, kuna tanginyaka aliambia. Tunapost wrong thing sana. Tupunguze. Kwa tunapost time wamepata kideals. Brats talk work with, you know. Yeah. You guys started like a YouTube channel for the rooms and I can say it's been dormant for some time. And it was doing so well. Nilipoteza yo email. Imagine nilipoteza yo email kabisa. Nilipoteza password ama email. Nilipoteza email la password. So, nilikuwa natumia 13 Pro Max. So, wakati nilichange 13 Pro Max to 15 Pro Max, miss G email ilienda wapi.
na hiyo email kumbuki ilikuwa Nicholas Kiyoko Watts, so ilienda hivyo. Okay, so as content creators pia sometimes content hupotea na there are so many nini mjini watu wanazungumza sana. Couples kama nyinyi content kipoteaga mna content ipoteangi mna hama content ipoteangi ni sisi tunapoteanga mnarudi na house tour. Jana mmeachilia house tour, guys, watch it. Link iko hapo kwenye comment section. Mnahama sana. Do you have like a period at 3 months mnahama, 3 months mnahama, ama mnahamaga tu? Wote sasa hata ni vinyo tumekosa nyumba, tungekuwa tushahama tena. But hiyo ya Pepe nyali post jana, setting house tour is akona new show pattern. Yeah, but again, kuna vile wase uhama sana. Then, Kiyoko wewe, I think the other time ulituambia story ya wedo. Tumeona ama weddings imekuwa zikifanyika fanyika town, watu wana engageana ni yenyu tini. Inakam, ni Sato. Sato gani? Sato ni mob. Ni Sato. Lemba rusi ni wen? Sini Sato? Unajua wendo unafaa kuniambia, ata minangu. Ata ya ajui? Arusi ni Sato basi. Ungea muuliza kwanza rura. Badiru Rashid pia ni Sato. Sato which? Sato one. One Sato. Anyway, but even you are, bindi ni wangu, watu wasinipe pressure ni mwenye. Si lazima pia. Ni lazima. Pamoja. Lazima. Ni lazima. Ina ni serious, guys. Ni lazima. You men. Kuja zaki. Come here. Yeah? Wewe unajua mnaishi nyumba moja na Jackie. Unamuoa lini? By the way, on a serious note, stop mko tunaongelea. When was it? When was it, babe? Muulize hivyo. Ah, sisi hatufosi. By the way, mimi si ule mtu wa kuita dem kina common. Wewe unasikia naitana babe hapo kwa the couples, nyinyi wanaitana babe, nani babe? Sisi tumeunda yetu. Naitana aje? Ai, atuwezi wapi idea. Atuwezi idea. Wewe. Anyaga watu ambulance yenye kununua Facebook na sikika ndio ambulance. Watu wasemanga ambulance haikuonyeshi. Tani onyeshi ndio ambulance. Tulichanga sana hiyo ambulance. Nitatafuta tupige sana. Exclusive, we'll do an exclusive. Like wazi. So but hiyo ambulance ni watu walichanga Facebook ikabaiwa ya sikika. So kama ulitoa shilingi asanti sana ndio umeiona. So yeah, we are just some people as tapendana ni wanafaana pia bana match tunira mesheni na tuone wale tuone wao walikuwa wananiambia ati if true you guys are dating, yeah. You are my favorite. It's true, you guys look together. You make a cute couple. So watoto wamekonda to huko waike huko bana. Actually, by the way, on a serious note, we were discussing that thing. I don't know. When was it? Jana? Yeah, yesterday. Kumbuka kwa bed? I don't know. We were atukua kwa bed. So kwa sofa? Nika kwa kiti. Wow. Comfortably. Where do you like doing it, by the way? Let me tell you one thing. I don't want to say anything. So, guys, subscribe kwa YouTube channel ya Jackie. So, subscribe to the YouTube channel ya Jackie Ogaga. Hapo sasa ndo mambo inakuja moto moto. Me, I feel like you guys need to start documenting your love life. No, we let any lifestyle content. The exact thing. What let any lifestyle content? The exact thing I was telling, we were talking about yesterday. Life. For us, we can't. I don't think we can document. Kwa sababu, ours is just natural. Like, but tunapendo them. Real, yeah. But tunapendo them. She knows. Mseme. Jakuwa napendo mse. Unapenda uchali? Karibia hapa. Unapenda uchali? Unlike charges, repel, attract. So, si tumeshukuru sana. Wacha tufanye shiki hapa, wacha tufanye lot. Nipeni simu zenu. Si tumeshukuru sana, nyinyi kukuja. Which one of our phones you want? Uko na zote? Niko na simu zote saba. So, subscribe. For now, subscribe. With the YouTube channel ya Jackie Ogaga. Hapo ndo wameleta mapenzi. Where everything, guys, is gonna be. And this August. Allah. This August. Guys, yeah. Subscribe. Wacha ni nijitoe kidogo. Mwamba nijiondoe kidogo. So this. Hata ni mi?
Yeah, no problemo. So I'm here with my brother. Subscribe to YouTube channel ya Ogaga. Click the link in the comment section and watch hiyo nini ya house tour mpya ya show mpya ya my G. Kayoks. Kayoko. Kiyoko, Kiyoko. So, Big Matt, shukran for coming. Until next time. Yo, cheers, brother. Yo, man. Until next time. Odi. Odi.